So ile vision ilikuwa na nimewashona na peleleza, sahi kila kitu iko sawa. Visa. Okay? Sasa ile jambo nataka, nataka tufanye hiyo job tukiwa roho juu. Kweli. Sawa. Sitaki mtu aende pale aanze kutuangusha. Sawa, si unakumbuka hiyo misa? Unakumbuka hiyo wakati mwingine venye ulikuwa bombo, wewe jamaa uko na tense. Hiyo wakati je nikuangalia. Sawa. Sawa. Hiyo juu ilikuwa last one. Okay? Sawa. So wewe nataka kazi yako itakuwa ya chopa. Sawa. Sawa, wewe kazi ya upairo huwa na kuamini, okay? Alafu hiyo mission tukishamaliza hivi, sitaki tufuatane kama watu wajinga, okay? Nyinyi wawili mnapita side ya downtown. Okay? Mimi na huyu tunatoka na chopa. Alafu patane base. Ni base. Na juu sitaki tupoteza wakati kulingana na vile nilikuwa nimepanga. On our heels. Tuondokeni. Na wewe hiyo uzembe unajaribu kuangalia, sawa? Hizi umekuwa mzembe sana.